nataka kuongelea ni kuhusu hii shamba. Nyinyi mnasema ni ya solar salt. Lakini hii shamba si ya wainyakua hii shamba. Niposa wakati ule National Land Commission ilipokuja hapa kuangalia hii mipaka na kujulia historia ya hii sehemu, wakasema shamba si yao, ni lazima hii shamba ichukuliwe, iregeshewe gatuzi letu la Kilifi, na gatuzi letu la Kilifi lipeane kwa wananchi. Kwa hivyo hii shamba si ya solar salt. Hii shamba ni ya wananchi. Na ni vizuri, nashukuru sana National Land Commission, ile commission ambayo ilikuwa pale ikiongozwa na Mheshimiwa Sazuri, kwamba ilisema hii ardhi lazima iregeshwe nani? Mwananchi. Kitu imebaki ni zile ofisi husika zihakikishe kwamba zinafutulia mbali hatimiliki hii ya solar salt, ili hii ardhi ianze tayari kugawanyia wananchi. Na nimezungumza na waziri hapa, nikamwambia waziri, sasa saa hii kazi ni kwako, pamoja na serikali ya gatuzi na pamoja na serikali ile ya kule Nairobi, kwamba muhakikishe, kwa sababu tayari gazette notice iko, ripoti ilitolewa, nini tunangoja? Wasukume wale mabwana uhakikishe kwamba hivi karibuni hii title deed inafutiliwa mbali na wananchi wanaanza kugawanyiwa kama vile mnagawanya hapa mwiwaka.